وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. sinabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na mapenzi yake. Leo rasmi niweze niseme kwamba naiaga tanzimu hii ya Udam ya tuseme kiujumla Tanzania nzima, au niseme hata ulimwenguni, kwa sababu kokote nitakokwenda sitakubalika kama Udam. Hii ni kanuni na hii ni katiba ambayo tuliyojiwekea au tuliyowekewa na kuzuu rahmallahu alayhi, kwamba kijana au kijana kuanzia miaka 16 ama 15 mpaka 40, na atakapokuwa zaidi ya 40, basi huyo anaingia katika tanzimu nyingine kwenye mwaka unayeanzia tarehe moja kutoka 31 kwenda tarehe moja Januari, huyo atakuwa ni Ansarullah. Kwa hiyo mimi tayari nimeshafikia umri huu tokea tarehe 12 mwezi wa 8, tayari nimeshakuwa kwenye miaka 40. Kwa hiyo tarehe moja, nafikiri kesho inshallah, nitakuwa nimeshaingia kwenye Ansarullah sawa na katiba yetu inavyoonyesha. Hivyo basi, sipaswi kuchaguliwa chochote, labda pengine kuwa murabia ni atfal, kwa maana ni mlezi wa watoto, lakini katika hizi nyadhifa zingine katiba tayari inakuwa imeniweka kushoto. Hivyo basi, katika kikao ambacho tulikifanya mwezi wa 8 takriban, ilikuwa kama tarehe 6 cha makaidi wa Ulaya, nilitumia fursa hii pia kuweza kuwaaga, kwa maana pengine sitaweza kuitisha kikao kama hicho cha majlisi za Ulaya na kutoa kama haya ambayo nimeyatoa. Basi nimetumia hiyo fursa kuweza kuwaaga, lakini pia nilikuwa naiomba siku hii isiteteleke, baada yake itekelezeke na niweze kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza nanyi japokuwa machache ya kuwa. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametutengenezea nafasi japokuwa ya siku moja, lakini imetosha mimi kufikisha ujumbe wangu kwenu, kwa maana ya kuweza kuaga, kwa maana si mwana tanzimu mwenzenu tena kuanzia kesho inshallah. Hivyo basi, nilichokuwa naomba katika hali ya kuwakumbusha, kama kuna sehemu ambayo nimewakera, nimewauzi katika hali ya kibinadamu, ama pengine niliwafikishia kitu ambacho kiliwauzi, niliwafikisha kitu ambacho pengine kilikuwa kinawateteresha imani zenu na kadhalika, mimi ni binadamu, nilikuwa naomba nisameheke juu ya hilo, na Mwenyezi Mungu anifanye nisirudie hicho kitu ambacho kitakuwa kinawakera au kinawapelekea watu kutokuwa makini au kutosimama kiimani. Nilikuwa nawaomba tukamate sehemu ambazo zilizokuwa njema, zilizokuwa nzuri, ambazo zilizokuwa tunahusiana, ili ziwe kumbukumbu ya maisha yetu, kumbukumbu ya vitendo vyetu, ili tuweze kusonga mbele kwa namna yoyote iwayo kiimani. Kama tusirudi nyuma, kwani Udamu ndio uti wa mgongo, na sehemu yoyote kama vijana tutakuwa tunasimama vizuri, basi jamati yake nayo pia inasimama vizuri. Lakini si jamati tu kwa maana mfumo mzima, bali hata kizazi ambacho sisi kama Udamu tunakipata kitakuwa kinasimama vizuri. Lakini nilieleza sababu ambazo zinazotusababisha vijana ama wanajamati kwa ujumla tunakwepa kuingia katika Udamu au kukaa katika majukumu ya jamati ya kitanzimu na kadhalika. Hii ni kwa sababu ya kuto kusimama imara kiimani. Mtu anaamua tu kukwepa maksudi kufanya shughuli mbalimbali zinazoandaliwa na jamati au na tanzimu, lakini asijue kwamba anaikomesha jamati au anaikomesha tanzimu. Hii ni umauti kwake, ni sababu ya kuingia kwenye umauti, kwa sababu hata wale watu ambao utakuwa unahusiana nao juu ya jambo lile linalokufanya ukwepe huku, basi watakuwa wanakuona huna tofauti na wao. Hata itokee siku moja ubishe kile kitu ambacho pengine wanakizungumzia wao, watakuona ni mtu wa ajabu. Kwa maana hiyo, itakuwa inakuletea ugumu kwenye mahubiri, itakuwa inakuletea ugumu kutetea imani yako kwa mfumo mzima, tayari wa madia juu yako utakuwa unajiondokea. Kama tutakuwa tunashika mambo mazuri, kama tutakuwa tunashika mwelekeo mzuri ule ambao tulikuwa tunakumbushana, yale ambayo pengine tulikuwa tunayasoma kwenye vitabu na kukumbushana kadhalika, basi nadhani tutakuwa ni wenye kusonga mbele, japokuwa si kwa hatua 50, lakini japokuwa kwa hatua 49 tutakuwa tumezifanikisha. Tumeanzisha mengi, takriban nilikuwa kaidi wa tawi miaka 4, tumetengeneza mpango, tumepata jeneza na kadhalika. Bado katika hali hiyo tumeendelea kuwa pamoja, lakini haikutosha.
Mwenyezi Mungu amejalia nimechaguliwa tena kuwa kaidi wa mkoa takriban mwaka huu wa 4. Nashukuru alhamdulillah, miaka 8 yote nimehudumia Tanzini. Sikupata tatizo kwa maana ya kusimamishwa kwa maana ya adhabu kwa sababu ya kutotekeleza majukumu yangu ipasavyo. Natumai kwamba nilikuwa nafanya makosa kama binadamu, lakini viongozi wangu ama Tanzimu wenzangu mlikuwa mnanivumilia na kunisamehe pale ambapo panapostahili kunisamehe, na hata viongozi wangu pia walikuwa katika mfumo huu kunisamehe na kunivumilia na kuona kabisa kwamba ni sehemu ya mwanadamu na mwanadamu sifa yake hii ija kwamba si sifa njema. Kwa hiyo basi isiwe ni sehemu ya kujifichia, kwa maana pengine unakuwa unabahatishwa kuwa kiongozi halafu ukapumzika sema nitasamehewa kwa sababu ni sehemu ya udhaifu. Hapana, baada yake tujihimize msaada kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu aturahisishie kwenye majukumu yetu. Kuwa kiongozi si jambo njema, kuwa kiongozi ni lawama juu ya unayeongoza. Mwenyezi Mungu atakuja kuuliza jukumu hili umekabidhiwa kwa sababu ya kuwaongoza wenzio, je, umetekeleza vipi majukumu yako? Sasa ili kukwepa hivi, utakapoambiwa kwamba wewe ni kiongozi, basi hebu jihimize kuwa kwa kiongozi kuwa taswira sura ya wengine wawe wanaiga kutoka kwako. Isiwe kiongozi matokeo yake unaonyesha kitu ambacho cha fedheha ama kitu cha aibu, kiasi kwamba hata mtu kutengeneza mfano kwamba huyu ni kiongozi wetu akaona aibu au akakukwepa, si kitu kizuri. Lakini hata sisi waongozwa tuwe tunasikia pale tunapoambiwa na kiongozi wetu, basi tuwe thamina wa'ta, tusiwe kinyume chake. Kama tutakuwa tunaitikia tutakapoitwa maeneo fulani kwa ajili ya kuhudumia jambo fulani Tanzim na kadhalika, tuwe tumeitikia, hapo ndipo tutakapomsaidia kiongozi na hivyo atakapopata mwelekeo ama ufundi wa kuweza kuongoza. Lakini kama itakuwa kinyume chake, kiongozi anaita watu hana habari, shekhe anaita watu hawana habari, sina hakika wapi tunakoelekea, na mwisho wote hata kiongozi mwenyewe itafikia wakati atasinzia, kwa sababu kila anachokifanya watu hawamuungi mkono, kila anachokifanya watu hawamuungi mkono. Nini maana ya uongozi? Tunayeongozwa tuwe watii, ndipo tutakuwa tunafanikisha majukumu yetu ya kuongozwa. Lakini kwa yote niseme yale ambayo tumeshiriki kwa pamoja alhamdulillah, na yale ambayo yatakayokuja, nilikuwa naomba kushiriki kwa pamoja na viongozi watakayekuwepo. Natumai tutaweza kufika pale ambapo tunapotarajia kufika. Kwa haya machache niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.